Dr. Jose Chameleone, Joseph Mayanja, aguddewo TV. TV enetumidwa Lion TV. Era gwe aina decoder ina gyokozesa nkakasa free to air kwa Sadego TV osokubanga ogifunako bulungi nnyo. Lion TV ekigendera kyayo n'ebirwa byayo n'ekirubirwa kya Joseph Mayanja, Dr. Jose Chameleone, sikimanyi. Ono jukira nti aspirant road mayor owa Kampala 2021 erenge sawa yona banayogana muri baddembo kumusalawo agende kugwa mayor obasigale music we obadukanye TV ye zesa ina sifu dine mutei Mahad Mahad Lion TV ya nsimbi ya muziki ya byabufuzi kamini wakwa TV usiro kuanga Pastor Bujingo bani Pastor Bujingo sente bila bonus watch TV and they fast UTV ya business yeah ya Pastor Bujingo no primary factor is soka ya yanjiri that's why whatever kita pokoka unaje ala nataka ke njiri unaje tina suppose stay the primary factor number 1 go what would like what to inda kuno kami mmoja ja charge yes pasta kakandi wiko kalangoji hata kati uyo anja ulo ye senyo ga ina kalangoji yes specifically anza nakula juandi sanga ya ya gospel sia sia leo watu waida bulango senyo ga ina jesu kwa mukanga zona ndafu ndio nasi nyoko kila mtu ndio to operate ya Kampala yenge ina amani ndio ndio wezi azura sigi ni tatu wira chi so pembe fata ya wasajja alitufude ka milioni boss ya business kwa sababu ina send wasente kwa leo kuna kama ngena mwe signature CC ni wasente mwe kupata senyonga watch tege ni mtu wa ka milioni tatu ya business ngiyo wa just kwa sababu ya ka milioni ya avanze mu business we demi na ye CCB abantu kwitinga abantu emirimo ya banga 10 boka kosi na radio mufunako na hii bizi tenze mwaji manyibulu unji nchi anda kone mizi kine beye na hii success ya hii lirudawa mwashi tegia fendi ya mamu radio ni mwizi wa palaso na hii artist ingawo na haiba basi ya dingi wacha alimu chitake kati ya dingi msati ya wa amani hawe kutuli kama tuwa wa amani mwashi tegia nyo chiba kajula hii landi empire kayo ina emplom kosi emplom wilo mwuzi nina tiigo na babu giri za emplom chitegeza ibyo mwe mukwa byola yenda bita ku TV abo chitegeza so wana nyo kufuna abantu abantu ofu bifeli to wabanga yinga ne chiri cha singo tegeza cha mulembe ya kwali na tempa ya siri ya uyoga na TV nzi kile bodi wo chitwa mu Uganda e sawo ninga ko zo kabiyo ninga activity ko mwa chikola chi ndabako su simu za kamilion a yeli byo ngi mwenda wa China yes na wina ko sa brand name ye sote yali yes gali woko so nisha TV mwana endo kuchiri ngawalu wa wachita dema beki ye posibite nisi wabama wezili chitu yita avila kwa sipa china wawa suma economics ngo tunda linyi yes wako sa linyi alio nuranga partner wa linyi alinga wali wa funda zema beka ngo wofu na mulinyi alio yes ngo posibite weli so ni hiyo wabama avionari kati singa tebili yo aina ku appointing abantu abatufu abategeere ekyo abakutira gwedu rulungi oba aba simanyi kuba TV zina kuzino enkola yazo nazo ya kati kati TV walingi wachayo gap penetrating kwati radio kizibo radio zile za soka zile ngi je establishing gam okujjo kuzenyiga mu FM ina abanyi naye ebendo breaking gap ya kati ole sanye FM wosalinga FM yezi okola mawuli kwa hivyo every hour and every certain minutes babali emitwe kutoka kwa wale wasoma mauli ni yeye wako zaidi sio mwezi amaji mzungu capital sign kayo mu Uganda CBS kawoze ko bili Simba Beat yana wacha ile dependent mwezi kwa rashi kazi ya bio ambacho jikulao so TV wale wacha wengi ya gap ndio that's okay ndio ndabazi ya mwe mwe nume NBC and TV ukende kati ya ndoro leo sport hizi dako hizi spa kazi za nyuka IBS au ndoro wali ndao so TV cha mnyo cho kuwa bango singa radio ki radio tilinge ya jo Uganda okay katujirindide bichibegendo kuleta teka chijirina ayi tujja kuwa tujigetegereza tulabe bijiriko Lion TV manyi wolo no mimi Diamond Platinum si aina wasafi ina wasafi yeah ina wasafi kwa TV kwa kenzo ya kwa TV radio na hii ndio kupani ya festival wa festival ya chakanda na mko mko cha byogerako
yari zake na kujamba Facebook zake. No, yari program bimaji kaya makabwa wali program zamuaka. Kufla msaada je wamu, yemo kasoni kivisi gani? Kali, katulinde by the way wachikola atende chiba successful, ijakuba milestone jayoni de, kubula mowe. Kubanga Chameleon legend music mbyomfuzi yobo lya ya radio yani yali madama kula yali pinyi nanyi wani PGFM najuguza Capital najuguza Pike okay mwa bali kubanga mugoberera.